Wengine wanasubiri, hawa wanaongoza, ndio maana tuko pamoja. Tuko leo wanaongoza. Wale wangu wa nguvu sana. Crdb. Yes. The bank that list. Ni kitu gani ambacho pengine kimekuwa? Wanahamasisha, wanamaanisha, they know what they're doing. They invest in what they want to do and they love what they want to do. So na mimi ni mdau ambaye napenda kitu ambacho natamani kufanya. So you know, I fly those who fly. Asante sana na naamini kwamba tutaendelea kwa kushirikiana na wengine. Tutafungwa. Yeah, inawezekana kabisa. Nashukuru sana. Asante sana. Thank you very much. Asante sana.